Na mume ameenda, mzee kijana ameenda. The hope of that woman had already gone. Praise the name of the living God. Ninaongea kwa watu ambao tumaini lao linaenda kudidimia. Wakati tumaini linadidimia, ndio Yesu anajionyeshana. Shukuru Bwana ya kwamba kuna kile unapitia, maana kile unapitia sio mwisho wako. Yesu ako katika mwisho ule mwingine. Hallelujah. Maandiko yanasema Yesu akiwa katika shughuli zake za kuhubiri injili na kuokoa na kuponya na kufufua maiti. Hallelujah. Woi. Akaja na wanafunzi wake 12. Akakuta watu wamebeba maiti ya kijana na wanaenda kumzika. Wamama wanalilia huyu mama, maana walijua after mazishi atakuwa homeless. After mazishi atafukuzwa na familia zao. After mazishi hatakuwa mtu tena, atakuwa barabarani ya kiomba. Yesu anaitwa Yesu wa rehema. Jesus is the Lord of compassion. Jesus is the Lord of mercy. Ninajua Mungu mahali anataka kuleta rehema kwako, ataleta. Maana ameona mahali mwanadamu haoni. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema Yesu alipokuwa akitembea akakuta wanaume wameshika sanduku, wanaume wanne. You know, when you have faith, you can stop the multitude of Jesus. Faith is a substance that can stop Jesus. Hallelujah. Imani yako itakutoa mahali uliko leo. Imani yako itakuweka kiwango kingine. Imani yako katika Bwana. Hallelujah. Maandiko yanasema mwanamke analia, wamama wanamchikiria, wanaombia tulia, lakini wanajua baada ya hapo hatakuwa na kwake tena. Yesu naye anatokezea. Wakati huyu mama alikuwa mwisho wake, Yesu naye anatokea mwanzo wake. Maandiko yanasema Jesus is the same yesterday, today and forevermore. Hallelujah. Hebrews 8:13. Na maandiko pia yanasema he is the Alpha and Omega, ndiye mwanzo na ndiye mwisho, ndiyo mwisho na ndiyo mwanzo. Kwa hivyo unapofika mwisho wako, ndio mwanzo wa Yesu maishani mwako. Come on somebody, praise the name of the Lord. Praise the name of the living God. Pia Bwana sifa, hallelujah. Wamama wanamulilia. Unajua wakati tunaenda katika maziko, tunalilianga watu sana. Tunawaambia hadi nyingi sana. Tunawaambia vile Mungu atawatembelea. Inakuwaga muda mfupi. Tunapotoka katika ile nyumba, saa zingine tunasahau. Hata turudi kule tena. Lakini kuna mwanaume zaidi ya mwanaume ambaye hasahau wajane, sema amen. Ambaye hasahau wale waliokuwa na shida. Maandiko yanasema Yesu akakuja, akamkaribia yule mama, na kabla hajamkaribia, maandiko yanasema the presence of Jesus Christ made those four guys to stand still. Jesus has power to make things work for us. Jesus has anointing that is called Christ, the anointing Christ, the anointed Christ, sema amen. Akasimamisha sanduku. Hakuna mtu alimuuliza kiulizo, unasimamisha ukiwa nani? The anointing that was with Jesus ndio alituachia, sema hallelujah. We have the anointing that can break all the yokes. Hallelujah. We have the power to heal. Hallelujah. I got another revelation the other day when Jesus said, enendeni na mwawekelee watu mikono. Nikajua kumbe hii mikono yangu inaponyaga watu. Na akasema katika hiyo mikono muwaponye. Kumbe tunaponyaga watu. It's good to read the Bible with understanding. Yesu ametupatia mikono yetu. Yake, ametupatia mikono yake. So wanaposema, enendeni ulimwenguni na mukipata wagonjwa, muwawekelee mikono na muwaponye. Yeye anasituwapeni. So our hands, mikono ya watumishi wa Bwana inaponya wewe. Sema hallelujah. Usidharau mafuta. Nataka kusema mbele ya Mungu, kile nilicho nacho ngambo ni kuheshimu haya mafuta. Nilikuja hapa na mke wangu tukiwa tuko na ile manguo ilikuwa inaitwa kidigo, manguo yaliyokuwa ya kizamani. Nikapiga magoti hapa, nikatumwa ngambo, sasa navaaga suti. Hallelujah. The anointing that you respect, hallelujah, will open a way for you. Si kwa mchezo. Yesu anakuja, anakuta mwanamke aliyefika katika mwisho wake. Sema amen. Alafu anaona shida iliyo na huyu mwanamke. Anaona huyu mwanamke in the next few minutes atakuwa mtu wa nje. In the next 1 hour atakuwa hana kwake. In the next 1 hour atakuwa ni mama ambaye hana mtoto, hana bwana. Yesu akakuja na rehema. It is for this reason Jesus came to give us life and life in abundance. Praise the name of the living God.
akaenda kwa yule mwanamke akamwambia, mwanamke usilie tena. Ninaomba leo Yesu atakutembelea na machozi yako yatafuka mwisho. Maana akikuja si kama mwanadamu. Haleluya. Akikuja atakoroga. Wale walisema utaenda, utaenda. Wale walisema utapata, utapata. Wale walisema wewe ni tasa, utatasoka. Hayaya, utatasoka. Kwani nani alitasora hana sini Yesu? Oh, makarabagina mozi. Nani alitasora hana sini Yesu? Wewe ni nani? You qualified to be a Hannah of today. Kama biashara imesata, Mungu Yesu atasatoa. Hallelujah. Hallelujah. Akaenda kwa mwanamke akamwambia, mwanamke, do not cry. Which means the end of your dead end has come to understand still. Unajua Yesu si kama mwanadamu. Akisema heaven has already answered. Akisema heaven imekorogwa. Akisema heaven imesikia. Akamwambia usilie tena. Alafu akaenda majestically. Jesus was a majestic kind of a person. Oh, with a lot of Holy Ghost majestic walk. Akaenda kwa wale wanaume waine. Hawakumuuliza kiulizo. Hawakumuuliza swali. Wakatulia pale, maana Yesu akikuja mapepo yanaenda. Yesu akikuja Satan anatoroka. Hey, Yesu akikuja Satan anatembea. Oh ya baba, hawezi, Yesu hawezi kakalia kikombe kimoja na Satan. Dagerinywa na kikombe kimoja na Satan. Sema amen. Satan wakifu wakaondoka. Unajua vifo vingine si za Mungu. There are some death that are premature death. And we have power and authority kukataa vifo vingine za kishaitani. Saitani alifikiria kileta COVID hatutahubiri tena. Akaja kunyanyasa mwili wa Kristo. Maandiko yanasema walimshinda shetani kwa sababu ya ushuhuda wa vinywa vyao na damu ya Kristo Bwana. I speak the blood of Jesus on top of your life. I speak the blood of Jesus in your businesses. I speak the blood of Jesus on your driving highway. I speak the blood of Jesus in your bedroom. Hallelujah. Mali kuna shida kwa bedroom, damu ikuja. Hallelujah. Ikoroge huyo mwanaume akupende kwa fujo. Ayayayaya. Eni. Tikwedi gere ya motoro mene tare amereti ya talibo hae bedroom. Hey! Hallelujah! When Jesus says yes, nobody can say no. Ono ana guana, Jesus akiuga neguwa newa atoria. Hallelujah! Let us love this Jesus. So Jesus comes up, shows up at the dead end of this woman. And he stands beside the woman. And he comforts the woman and tells the woman, do not cry anymore. Gayarauga terere kolewa mothe, dokarere rege. Anza kuomba maombi ya kurudisha shukurani. You have been at the very dead end of your situation. Start telling God, thank you for this situation. Hallelujah. Gayakio nagana neonete. Unakuba hii mwanaume alikuwa anaitwa Mordekai. Alikuwa amepangiwa kuana the whole nation of Israel. Mwanaume mmoja alikuwa mudhamaki, akarara, akurara usingizi. Alikuwa analalia kitanda ya 6x6x6 ya goro na nasikana kama mchumbali na mchoma. Gai yake kuulia faido yaku. Haleluya. Wewe ukinyete mwisho wako. Haleluya. Watire goma eke kwa naga. Daho ya rema ikarile faido ya utoga waku. Eguori yoromothe. Thenye wale tuwale ya Jesu. Wale makaria faido yako leo. Ya watoto wako. Ya bwana yako. Ya kazi yako. Katika upako huwa leo. Hiyo faido itolewa leo. Na utoa ushuda Sunday. Hey! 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 Pokea faido yako leo. Wale wambakaria baraka zako. Utoa chukue leo. Wale wambakaria shamba yako. Ipokea leo. Wale wambakaria mume wako. Oh, mupokea leo. Wale wambakaria shamba yako. Ipokea katika jina la Yesu. Hey! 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 God is a God of surprise. Wakati Haman alifikiria ya kwamba hawa watu nitawamaliza, kumbe Mungu amefanya mwanaume na kitanda. Praise the name of living God. Having a beautiful bed, you cannot buy sleep. It is God who gives his children sleep. Say my amen.
Having the best food on the table, you cannot buy appetite. Appetite is given by God. May God give you appetite today to see the glory of the living God. May God give you appetite today to love the Lord with all your heart and with all your mind and with all your soul. May the appetite of loving God emanate from your heart in the name of Jesus. Mwanaume na mapolisi wake anagaragara kwa kitanda akaigua tena mwethwa ni tondu he mundu muririkane akaigua tena mohare ni tondu kuna mtu ameririkanwa dauga tere theini wale twale ya Yesu wale wamekudharao wasipate usingizi leo waachilie baraka zako in the name of Jesus. Wale wamekuonea wewe ni duni waona mbarikiwa wa Bwana usimame kidete useme tika mwathani rare mwena wakwa ri digrain haleluya fairo ni irekererio fairo itorewa itorewa fairo hata wale shamba zao zimekatalia baadhi house tunatuma roho wa Bwana aharibu mawazo ya watu baka hiyo fairo itoke kama goda kawa gorire na thena dogo thumbo kareke at your very dead end the Lord is going to show up. Haleluya. Mudhamaki akaulisa kuna mtu alitoa siri ya mtu alikuwa anataka kuniua. Na the dead end of this man of God, this family has come to my register. Fairo ikatolewa. Aliyekuwa anachunga mlango pale akawa ndiye atapanda farasi. Haleluya. Ninaomba mpande farasi za kiroho na muone utajiri wa Bwana. Sio tu wa kiroho, hata utajiri wa mali. Yesu akakuja kwa huyu mwanamke aliyekuwa tayari kuwa mwanamke ambaye ni mtu ya nje, ni mtu wa kuwa ni homeless. When I talk about homeless, I know what is a homeless person. Tuko wengi kule mama ndongo anajua na Fidelis. Homeless is not a good thing. Unaona mtu go homeless anasimama barabara na mimi mwangishuga ninampea sadaka na ako kwao. Mungu akikupeleka juu na kuambia hakuna mtu anaweza kupeleka wewe chini. Hakuna. Saikina napeleka gari I5 niko na mama dongo I5 na ni barabara 7. Na mzungu ninapita mzungu naambia tulio hamwe naone go through. Hallelujah. Kwao. Mungu akifungulia wewe njia. Mahali umefika mwisho anaanzaga mwanzo wako. Wengine wataanza mwanzo leo. Maana Mungu haja you are not a vagabond, you are not a reject. You are not as Mutumba, you are not. You are somebody in the kingdom of God. You are somebody in the kingdom of God. Bible inawaita you are fearfully and wonderfully made. Na wara dimona na ni urathimitwo. Dukahane ngombe iria mugwaja. Hallelujah. Kuna ngombe ingine nilisoma 7. Wakati Herode aliota naye yule naye dad Joseph wakaletwa akaambiwa utafsiri hii ndoto akaona ng'ombe 7 wale wanono wamekuliwa na ng'ombe 7 hawa wakonde lakini wakakaa kama hawajakula kitu. Ukibarikiwa onyeshana umebarikiwa ndio Satani akose usuda. Hallelujah. Hallelujah. Ukibarikiwa kaa kama mtu amebarikiwa because you are fearfully and wonderfully made. Yesu akakuja akakuta yule mwanamke akamwambia usilie tena. When Jesus says do not cry again ni kama taito 30 umepewa. When Jesus said usilie again ni kama kana kwamba umepata upako mwingine mkali. And the woman was there shaking, another woman were trying to comfort her. They were condoling with her because she only knew what was behind her back. Alijua aya nokuthithira marathuthira. Aya matiramenya kuringana na muturire witu. I am going to be chucked out of the village. I was somebody, I am going to become a nobody. But in Jesus you are not a nobody, you are somebody. Hey, you are somebody. Odama hii ufalme ya Mungu si ya watu wajinga, ni watu werevu. Wengine tunakuja kwa wokovu tukifikiria ati ni kwa madhena. Mimi nitajirika nipokuja kwa wokovu. Bwana asifiwe sana. Hii wokovu ni tamu. Na ukishikilia hii wokovu na utoe mali yako kwa Mungu hautakuwa tasa kwa kila chochote. Bwana asifiwe sana. So mama anakutwa na huyu mtumishi wa Mungu. Mwana wa Mungu. Anamwambia usilie tena. Alafu anashika sanduku. Hakuna kalefai na kakara kukura, anashika sanduku za mna hii. Because the anointing was too strong. Anashika sanduku anasema kijana amuka. Kijana anaamuka anaketi chini. Aliyekuwa amekufa. Anaamuka.
Ebu amukeni kwa mshangao, anaamuka, hallelujah. Yani kuamuka ni kama kufunga na kufungua macho. Ogwa wokera tama kakira timo yaku ni wakigwatira. Ari amatano kira mamenyere tondu muhujaragia. Saigina nikiwa kanisani nataka niona kama watu wamevuta elio. Elio. Tama kalera wokero gunogwa amukira. In Jesus name. In Jesus name. Because obedient is better than giving a sacrifice. Kutini bora kuliko kutoa kafara. Mwanamke alipo kijana alisanduku lipoguzwa akaamuka na akaketi. Akaangalia Yesu na macho ya huruma. Ni nani huyo ameniguza? Yesu hakusema kitu. Akamchukua kijana akampatia mama yake. Wewe unafikiri mama yake kwa nini ameandikwa kwa Biblia? Kwa nini alikuwa kwa Biblia? Kwa sababu hiyo ilikuwa ni anointing ya kipekee na ilikuwa ni miracle ya kipekee. Alipompatia mama yake aliyekuwa anaitwa mjane, aliyekuwa anaitwa hana mtoto, akaanza kuonekana na mtoto. And if you can follow the story, huyo kijana hakukuva hivyo hoyae. Alimpatia mama yake kile alikuwa anatafutia. Because tunaandika maono yetu hata kama yatadidimia na yakaka na kwamba hayafaulu, siku moja itakuja faulu. Yale maono alikuwa naye kwa huyu mtoto yalionekana kama yamekwisha mwisho yake. But Jesus comes at the very dead end of yourself. Hey! Nimesema mahali umefika usifukuve moyo. Yesu anakuja kudhihirisha kile alikwambia. Yesu tu rais wa Amerika, ati atakwambia atakupea makaratasi halafu yalishukwa. Yesu si kama mwanadamu anakufanya mambo. Yesu akisema amesema. Ninaongea kwa wale ambao tumefika mwisho wetu. Ninaombea kwa wale ambao biashara zilisononeka kwa sababu ya corona. Weto dodona kwa biashara unayakuwa, then Jesus coming to show up. Why did you not die? It's because Jesus has a brand new life for you. A brand new page for you. Just love the Lord. Open your heart to the Lord. Allow God to minister to us to you. Sema hallelujah. Ambia Mungu akunenee na maana umesalia wewe utao shuhuda kuna Mungu mbinguni. Jesus canceled a funeral possession because of the mercy he had for this woman. May Jesus stop whatever he's doing to come for your rescue. May Jesus awache mambo yote akuje kwa msaada wako. Namaliza, mwanamke huyu alikuwa na mwaga damu miaka 12. Hakuwa natakikana mbele za watu. Lakini akaamua kwamba mwisho wangu ni leo. Either nishike pindi la vazi lake ama nikwishe. Kuna mahali mwanaume mwanamke wa Mungu anafikaga anasema shaikana. Saigine tukue na imani na kaka kama mogoroki. Unakuwa na imani ambayo ni kama watu wakikuangalia. Bishop anasema tajeka kanisa la 10,000. Unafikiri ni doto? Iyo ni imani na itapatikana katika jina la Yesu. Wale wamekalia ploti yake ya 2 acres itolewe sahi. Itolewe sahi. Let heaven be corrupted. Na ploti ya ikambiri itoke. Adikeni itatoka. Itatoka. Maana Mungu hapati Mungu mtu maono. Harafu anakufa kama hajatimiza yeye maono. Labda hiyo haikuwa toka kwa Mungu. Gaidake kuelekea kioneki. Na wewe ukufe kama ile kioneki baki timiria. Kama ilitoka kwa Mungu itatimiza. Hapa kuko anasema write clearly the vision of your heart in the tablet of your heart in big numbers. Even when somebody's running, he's going to see that. Na hata kama itakawia itakuja kutimia. That is the best part of it. Kile umeshikilia kwa Bwana hata kama kitakawia, Mungu ni Mungu si adhumani, kitakuja kupita. Ninaona nikihubiri katika kanisa la watu 10,000. Imagine 10,000. Hey! 10,000, hallelujah. Nimepewa ruhusa na bishop nihubiri kanisa ya 10,000. Nimeona wanakwaya wako pale juu. Ni kama kwa sinema, ni kama kuna naona wenye vyombo wako katika studio yao. Na wamefungiwa mahali na glasi yao. Ninaona kamba za microphones iko pale nyuma. Sound improvement iko pale nyuma. Hallelujah. Na wako kule juu. Naona mabisho wamekaa hapa wakitikisha vichwa kwa maana Mungu amesema. It can happen, it has happened. Let it be in you in the name of Jesus. Na tuwezi jengia Mungu kanisa ya 10,000. Na wewe uache namna hiyo. You cannot do anything to God and then God leave you vagabond. Kama mtu ambaye ni hivyo. Kanisa likibarikiwa na wewe unabarikiwa. Because you are partakers of the blessings of the Lord. Na umeshikilia hayo. Tuamini ya kwamba ikambiri zitapatikana. Hii parking nimekuja hapa nikakaa kama dakika 5 nikitafuta parking.
Tika neke anointing ima digeon ili parking. Neke anointing itu bishop amekuja. God is coming to rescue your situation. Gaini aroka woko heli hagura teritio. Hallelujah. And so that woman who had an issue of blood for 12 years. It so happened Jesus was coming to heal another boy who had sickness for 12 years. Sema amen. Alafu ni mwanamke anakuja anasema nitagiginyana hii nitagiginyana. But the moment the church knows the blessing that God has put in place for us is not a compromising blessing, it's grabbing blessings. Je utaenda kungoa. Leo wanatutindaka kuito nyembore shina gati gukinyukiro kahora bishop wati gukinyukia oka. Wewe unakinyukia kahora shetani napita mbele yako. Tunapidiwa nyimbo zingine. Kuna nyimbo zingine niliambia kashika wasipe tena. Urakinyukia kahora ogethi kuna igoro ni igoro ni gutengerwo. Shetani anajua baraka zako ziko pale. Andakinyukia haraka anangoa baraka. Leo toindaka gukinyukia ro na nyajereke ilio matuine. Hallelujah. Even music should have revelation of the power of God. Tego kinyokioro kahora. No gadi tare muiki. Muiki no kinyokia kahora. Todwati kwenyuro waini usio. Hallelujah. Daneda gwe. Hallelujah. Lakini we mushirika wa Bwana, mtumishi wa Bwana. Enda mbele. Bible says, devil is like a roaring lion. You cannot just look at a lion roaring and you say, utaenda pole pole. Utamaruo. Hallelujah. Na igeto ina hedi ya totari na uge atiriri. Akinita, nita iti. Iyo ni shidwe iyo. We unagojaga uitwe di uitike. Mimi nasemanga niriitwa, nikaitika, ninafanya kazi ya Bwana. Hallelujah. Eni, watika utidaha utamundu mereti ya talipo. Hau ugodoka uma. Revelation. Revelation. Timothenyo rea gaku wa nega kena muno. Nani? Siku moja tuliba yu wibo kwe tumoro. Jio mina kuwaka na saigine la vituko igine. Nikabia muibe yu wibo. Tuwana inangati wanafurahia kukufa. Nikaeda kwa ofisi nikavaa ngosi ya punda. Na mukia na pembe. Wanaimba Timothenyo rea gaku. Nikatoke hapo na punda nyamuna hii. Walitoroka wote. We need to sing songs with revelation. Oraku wa dhieku. Nadole keti ya wera. Unajua kuna wengine tutaenda biguni wabio hiyo Mercedes ilikuwa yako uliwachia nani? Hiyo proti ilikuwa yako ulikuwa na hariki. Tutihono kakatu di matuine. Tuhono kakatu luterega iwera. Nanoto gadie matuine. Hallelujah. When you are at your dead end, Jesus shows up. Huyo mwanamuke akangangana wanaume. Imagine wanaume 12. Alikuwa amefika mwisho wake, pesa yake akatumia na madaktari, kama alikuwa anaenda kwa waganga akaenda, kama alikuwa anaenda kwa kajungurika akaenda, labda akatembea Mombasa sana akitafuta ushindi wa kupona. Alitumia kila kitu. Akafika mwisho wake. Nataka leo kila mtu awe mwisho wake leo. Ndio atoke mahali Yesu atatokea, sema amen. Huyo mwanamke akasema hata namna gani nitaenda. Imagine ametoka damu that 8 years. Is that 8 years? No. 12 years. 12 years. Anavuja damu kila siku. Alienda honeymoon haikuisha, hiyo honeymoon ikaendelea tu. Lakini kuna wakati mtu anasikia roho wa Mungu amekuja. Anasikia leo ni siku yangu. Sijui nguvu ilitoka wapi. Wanaume 10 maana yake siku zile pia wamama wako wanakubali kukaribia Yesu. Lakini kuna wakati aliamini. Alipoamini akapewa nguvu zingine, dynamite power. Akarusha wanaume kina Petro na kina wengine akawarusha, maana kile kiliko jani yake amefika mwisho wake. Wakati unafika mwisho wako haujali watu watasema nini. Haujali watu watakuambia nini. Wewe unajua mahali unaenda, sema amen. And the Bible says when she touched the hem of Jesus' garment, she was strong. She became strong. The issue of blood just ceased. Bwana asifiwe sana. When you are at your dead end, don't give up. Unapofika mwisho wako usinue mikono. Psalms 121 and say, I'll look unto the hill, where does my help come from? My help come from the Lord. Lift your eyes unto the Lord. Kuna watu unapoinua macho kwa Bwana, fairo yako inakorogwa, sema amen. Fairo yako inakorogwa. Natangaza katika jina la Yesu, sisi tumefika mwisho wetu. Mungu atutembelee siku ya mchana wa leo. Sisi tumetafuta ploti na ipatikane sasa. Sisi tumetafuta watoto, tumefika mwisho na Mungu apatikane sasa. Kanisa hili libarikiwe kwa fujo, sema amen. Maana hili ndio kanisa tunaangalia hata tukiwa ngambo.
When you are at your dead end, allow Jesus to show up. Na Jesu no oke na mugambo. Jo Jesu anaweza kuja na rohuho. Ona Jesu no oke na kimaski ogurona. Haleluya kimaski. Kimaski tu hivyo. Do not despite the days of small beginning. Say amen. Mwanamke akaregeshewa mtoto wake na maisha yakaanza brand new. Aliyekuwa tupo nje ya itora, aliyekuwa tupo nje kwa familia, akawa wakuwa na mtoto. Maandiko hayasemi mtoto amekaa kiasi gani, lakini it does not matter. The blessings of the Lord added no sorrow. Bwana asifiwe sana. Niliambiwa dakika 40, imagine nimemaliza. Nimemaliza. Tusimame na miguu yetu. Hallelujah. Yeah, tusimame na miguu yetu. When you are at your dead end, allow Jesus to minister at you. Taka uinue mikono yako miwili juu ninapomtukaribisha mtumishi wa Mungu tuseme huu wimbo. You are Yahweh, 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 Alpha and Omega. Manisha Yahweh, you are Yahweh, Alpha. No. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Hallelujah. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Nataka mshukuru Bwana kwa sababu ya mwisho wako. Just thank God for the end of yourself. Just open your mouth and start thanking God for the very end of yourself. That will open a new chapter for God to come and show up in the mighty name of Jesus Christ. Riba katala laba gosende. Repa pakaya namagade sekere bagandende. Open your mouth and thank God for your dead end, because God is showing up the new direction in the name of Jesus. Open your mouth and clarify the blessing of the Lord in your life. Reba katala baba yandere boseka. Yes, at my dead end, Jehovah, show up. Show up in my business, Jehovah. Show up in my family, Jehovah. Show up in my church, Jehovah. I have come to the end of myself. I pray for your greater glory. In Jesus' name.